karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya elewa sheria ambapo hii leo ama tunajadili uh, hili swala la utambulisho wa baadhi ya wananchi kutoka kwa rais wa taifa kuna baadhi ya wakenya ambao wamelalamika sana kwanzia mambo kwanzia juzi wakati ambapo hiyo orodha ya wananchi ambao walikuwa wanapaswa wali kutambuliwa na rais huru kenyatta katika hafla ya jamhuri ilivyoanza kusambaa kuna wale ambao walisema baadhi ya wakenya waliotajwa hawakustahili kutambuliwa na rais wa taifa hili tukufu la kenya na ili kuweza kutufunulia zaidi zile sheria nazosimamia swala hili hapa studioni tuko naye wakili george kt asante sana kwa kuungana nasi hebu kwanza tuanze na swala hili ambapo wananchi wengi wanamlaumu rais uhuru kenyatta kwa orodha hii ni nani haswa ambaye anajumuisha ana haya majina ya watu ambao wanapaswa kutambuliwa na rais uhuru Kenyata. kwanza tuseme kwamba kwanza tu, tu <coughs> nadhani ni dhati ya wakenya kuhusika katika Uh, kutakmini majina haya na umuhimu wake katika ngazi za serikali za sirikali, kitaifa kwa sababu majina haya yanapeanwa um, ama um, hadhi hii inapeanwa na kuvikwa watu kwa jina la, la, la wakenya kwa hivyo ni lazima wakenya wawe wanahusika na wanakubali kwa pamoja kwa pamoja vilifanyika kama ulivyouliza ni kwamba <clears throat> majina haya si rais anayoyachagua mwanzo hana ruhusa ya kuachagua yeye mwenyewe kuna sheria husika ambayo imeteua kamati tofauti tofauti nadhani ni nne um, ambazo zinahusika kwa kutakmini nani ambaye ana, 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 atakuwa na hadhi hiyo ya kuweza kupewa uh, kuzawadiwa na rais uh, kwanza kuna ile ya kutoka kwa executive yenyewe ambao ina mawaziri ndani yake na hata makamu wa rais ndani yake na pili ni ile ya kutoka kwa bunge ambayo um, huwa ina spika na wale wengine washikadao alafu kuna ile ya kutoka kwa kamati ya upande wa mahakama pia kwa hivyo ni kama zile, ile, zile mikono mitatu um, mm -hmm. ya serikali imegawanyiwa majukumu hayo kwa hivyo wao wanachukua majukumu ama mapendekezo kutoka kwa wananchi uh, kuangalia pia na kupeana sababu ni kwa nini mtu fulani achaguliwe alafu anampea rais na rais pia katika uh, an an anazingatia maelezo yaliyopewa alafu anachagua nani ambaye hata atampa kwa hivyo huwa yeye mwenyewe hachagui moja kwa moja wa kwanza kuna yale majina ambayo analetwa alafu ana, anapeana lakini yeye kama rais kuna labda anaweza kuangalia orodha na ahisi kuwa kuna watu wengine hapa ambao hawastahili naam kwa sababu yeye kama rais kumbuka kwamba anaweza pewa stakabadhi ambazo ina majina na sababu zake lakini pia ako na vyombo fulani kwa mfano vyombo vya ujasusi ambavyo anaweza tumia kupata ripoti zaidi kwa hivyo kama mtu konfirmu, muizi, kwa mfano ni mwizi lakini kwa pale ama hii ni mfujaji wa mali ya umma ama katika historia yake alihusika kwa ukora fulani akafungwa ajeli lakini jambo li halikupatikana na wale ambao labda hawana uh, uwezo wa ujasusi anaweza kukataa uh, ile, ile pendekezo kwa hivyo ni kwamba yeye atasikiza ha, majina ambayo ameletwa anaweza pia kuyapekua na kusema kwamba hakubaliani kwa sababu labda ya sababu fulan ambao kabla ya kuendelea mtazamaji yale maelezo ambayo yako kwenye runinga yako ni ya <laughs> wale watu ambao wanasimamia zile kamati ambazo zinaunda ile orodha ya watu ambao wanapaswa kutambuliwa na rais wa taifa hili uh, upande wa kwanza kuna ile kamati ya tuzo kat, uh, katika taifa kaunti pia kuna kamati nyingine ambayo ni ya kutoka idara ya mahakama na kuna kamati ya tatu kutoka uh, idara ya bunge yani bunge la taifa na bunge la seneti naam. na kuna baadhi ya watu ambao pia wametaja kama, kama spika wa seneti ambaye ni ken lusaka mm. kuwa ametajwa katika hizi tuzo na wanahisi kuwa hawa, ha, hastahili je hiyo ni sawa naam wajua tatizo kubwa la wakenya ni hili kwamba taarifa zikiitishwa ziki za watu kupeana mapendekezo wataendelea na shughuli zao za kawaida kwa sababu si lazima upeane taarifa kuna watu ambao watapeana taarifa ambao watatumana bibi zao watatumana mabwana zao ndugu zao wao <laughs> wenyewe watasema wataambia watu fulani nitumie nitume nitumi jina langu basi wakati orodha imewekwa ndio watu wanashtuka kwamba Uh, jambo hili labda li, haliendi vile um, ilivyokuwa inapaswa kwa sababu wakenya hawajihusishi aidha tuseme pia kwamba ni jambo ambalo halijakuwa na itikadi ya kitaifa kama ipasavyo kwa mfano um, leo hii tukiitisha majina utasikia aidha kejeli ndo itatumika kwa kutumia majina hayo wengine watatumia rafiki zao zao nimeona hata bloggers wako hapo watatumia rafiki zao kutumia Japo ni makosa uh, kufanya ile tukaita ama kufanya uh, watu wengine kwakusudi kuwarai kwamba watume jina lako lakinikeliwa mambo ni kwamba ni aina fulani ya sheria ya kufanya kutakmini watu wanaoraia wema ili mradi kwamba ukiju kwamba nikitenda wema pia nitatuzwa Uh, katika ngazi za kitaifa na labda nitatambulika lakini katika yeah. zile nyafa ambazo baadhi ya watu ambao walitaja uh, zile nyafa ambazo wanasimamia pia zinastahili kuwa wao waweze kutajwa kama hiyo ya spika wa senate kuna urahisi sana ukipata nyafa fulani hapa nchini kuna urahisi sana kupata uh, hadhi hii kwa sababu gani Uh, kumbuka kwamba kuna kazi fulani utendakazi wake ni unatambulika wewe ukiwa uh, tuseme jaji mkuu ama rais wa mahakama kwa mfano uliona ile kesi waliofanya ambayo ni aliongoza kesi ya urais kwa mara mbili kama wewe ni spika kuna kazi ambayo utazifanya moja kwa moja utagonga vyombo vya habari uh, kila siku na kila uchao pia utaangaziwa sana na wananchi kwa hivyo kuna na pia rais vile rais hawezi kujipea kujitika mwenyewe lakini Uh, vitu kama hivyo ama ukiwa waziri ni, ni vyeo ambavyo ama ni ngazi ya mamlaka ambayo uh, kwa moja kwa moja yanakupa uh, utaifa katika mm -hmm. shughuli nam na umetaja kuwa kuna hizi kamati ambazo ni za idara tatu za serikali je umma unahusishwa kwa njia gani kuna, kuna... haja ya wao kuwa pia na kamati ya umma ambayo inaangalia hii orodha ambayo inachaguliwa na hizi kamati tatu lahasha sidhani kwa sababu gani um, baada ya sisi kupiga kura hukuna tukaetaa ambao demokrasia um, ambao tunahusisha wale ambao tumewachagua waweze kutusimamia hivyo na kutuwakilisha demokrasia demokrasi wakilisha ni kwamba wale watu ambao katika veo uh, wanatimiza yale majukua mba tungeatimiza wenyewe sisi, sisi wenyewe moja kwa moja hivyo uh -huh. kwa nadhani kwamba katika zile ile mikono mitatu ambao ni uh, kwa mkono wa kitengo cha rais uh, cha mahakama na pia Uh, upande wa bunge na bunge zote mbili za seneti na bunge la kitaifa ni kwamba wao wana uwezo wa kutusimamia aidha kwamba pia waweze kufanya kazi katika uwajibikaji hiyo ndio hisana ambayo tunawapea mm -hmm. lakini kama hawakufanya hivyo ndio kwa malamishi lakini nadhani kwamba hii ndio mara ya kwanza ambao labda wakenya wanajihusisha sana jambo kama hili uh, kwa mfano kama kamati hizi zitazunguka kwa dhati na kuwahusisha wananchi katika katiba kuna kile kitengo ambacho kinasema wananchi lazima usike, uh, public wahusikeio uh, huu ni mfano mkubwa sana ambao ijapokuwa tuzo hili halina pesa taslimu ambazo utapata lakini kwa sababu ya ile hadhi ambayo unapewa a kitaifa uh, wananchi wenyewe lazima wahusike kukutu, kukutuza uh, ili mradi kwamba ionekane kwamba um, unalifanya una kwa semi ama kwa mjibu wa wakenya wenyewe kwa hivyo Um, nadhani kwamba uh, tukiitisha taasisi moja ambao litakuwa kaamana la wakenya litakuwa labda kule kuhu, uh, kusuluhisha ama kuchagua wakenya ambao watahusika pale kuna ugumu kwa sababu mm -hmm. wale wanatuwakilisha mm -hmm. na wale ambao wanahisi kuwa sasa ni kama hii siku yani hapo jana wakati ambapo rais aliwatambua uh, hawa wakenya ni kuwa ni siku moja tu ambayo rais anaweza kutambua uh, wakenya ambao wanastahili kupewa hadhi hii lahasha ni kwamba ni vitendo ambavyo vitaangaliwa kwa muda kwa kile kipindi ambacho uh, kinakusudiwa kwa mfano kwa mwaka mzima kwa hivyo kuanzia sasa basi eh, mwito ni kwa mkenya ajaribu kujionyesha um, na kujipigia debe ili aweze kuonekana ndani ya jopo la watu fulani kwa mfano walimu ni mwalimu nani ambaye ana kazi na pia ukiwa wale walimu pia wakitaka mmoja wao aweze kutambulika waweze kutuma mapendekezo um, yao kama kuna madaktari kwa mfano washafanya kazi nzuri uh, wao madaktari wenyewe wanaweza kusema sisi tunatuma mapendekezo yetu mawakili vilevile mm -hmm. na hata wenye matatu uh, wale ambao wanauza vitu vya rejareja wanaweza kusema mtu huyu ametufanyia kazi uh, kwa dhati namna gani na ameshughulika katika uh, kuleta uraia wema kivipi mm -hmm. na, na ni jambo ambalo nadhani likija liki, likiwa linahusishwa vizuri na wakenya uh, litakuwa na, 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 Kwenzi wa kenya vizuri kwa sababu labda ni kuwafanya wawe na ule uraia we manania njema katika kusaidia inchi. na huu utambulisho ni wa aina tofauti kuna kuna moran of of the the golden heart zinamaanisha nini kama ukipatiwa of the golden heart, elder of the golden heart. Kuna link nadhani imepangwa kulingana na vyeo kuna wale ambao kwa mfano ni mawaziri Uh, makamu wa rais kwa mfano hawezi kupua cheo kimoja na githeriman yule jamaa wa kubeba gidheri wakati wa, wa uchauzi naam uh -huh. na ukiangalia pia kuna wanajeshi kuna zileyale matuzo ambayo uh, yamewekwa sababu ya wanajeshi pekee peke sababu kumbuka kuna jeshi ambao wamefariki wakiwa somalia wale ambao wamefariki wanaweza kupewa haya matuzo kama wamefariki ili mradi kwamba waweze kutambulika na pia wale wenzao ambao wako nyuma wajuu kwamba ni hadhi ambao wanaweza kutunikiwa pia kuna wale ambao wako somalia wamefanya kazi nzuri ama katika hali yao ya utendakazi pia uh, wameonyesha uh, ile ima ya kazi yao basi wao wanaweza kutunikiwa na, na vitengo tofauti tofauti kwa hivyo ni tuseme ni tizo ambalo limegawanywa mm -hmm. kwa vitengo tofauti tofauti kulingana mamlaka, mm -hmm. na mamlaka ya mtu binafsi mtu anaweza kupokonywa huu utambulisho kwa sasa hakuja kuwa na visa ambavyo watu wameweza kupokonywa na pia sheria nilivyoiona mimi haijasema kwamba mtu anaweza kupokonywa ukipewa basi labda mpaka kifo mm -hmm. lakini wa mambo ni kwamba nadhani sheria ingebadilishwa ikatakmini kwamba wewe kama utakosa nidhamu basi uh, upokonywe uh, ma, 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 matuzo kama hilo kwa hivyo nadhani kwamba ukipewa cheo kama hicho ama tuzo kama hilo iwe kwamba wewe pia umepewa jukumu katika jamii ya vile utakavyo uh, jiendesha katika shughuli zako za kawaida mm. na kuna wale ambao wanadhani kuwa huu utambulisho unakuja na marupurupu mengine mm -mm. kuna pesa na lolote kwamba wewe ushapata hilo basi ndio hivyo ushatambulika lakini kwamba utapata pesa uh, tunuki hilo na bahasha ya pesa lakini tuseme hivi kwamba labda katika jamii kwa mfano katika utendakazi wako uh, hifadhi hii inakupa, inakupa labda hifadhi zaidi kuliko wale ambao mnafanya kazi nyote kwamba umetambulika uh, kwa mfano katika jopo la, la la askari kama askari fulani ametenda kazi vyema na amepewa tunuku hili labda kupandishwa cheo kwake kuonekana kwa urahisi kuone kupandishwa cheo mm -hmm. kuna urahisi zaidi lakini si kusema kwamba basi mshahara wako utaongezeka uh, kama cheo chako ni, ni cheo fulani utapata uh, pesa zaidi kuliko vile ama utautunikiwa bahasha mm -hmm. la hasha mm -hmm. ni kutambulika tu kwamba ushafanya hivi na kukupa moyo zaidi na kurai kwamba uwe na warai ya mm -hmm. na kuna idadi ya wakenya ambao uh, uh, Ina, wanafaa kutambuliwa katika uh, siku ya kitaifa inaweza kuwa labda ikipita kiwango fulani uh, kamati inasema sasa hasha kwa sababu gani kwa mfano wanajeshi wakiwa ni alfu moja wafanye kazi nzuri wote watatunukiwa wote kwa hivyo nadhani kwamba hakuna uh, pesa zinazotumika ambao tukaita kwamba ni gharama hakuna gharama yoyote bora tu kuwachapisha majina yao kwa kuwatambua kwa hivyo kwa kuna urahisi zaidi kwa idadi ambayo inahusika aidha um, ni watu wachache ni watu wengi uh, wakiwa wachache inaonekana kwamba jamii ya wakenya labda haina, haina watu wengi ambao wanaweza kutunukiwa mm -hmm. lakini tuseme hivi kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafanya ama kila uchao wanatenda mambo mema hatuwezi kutunuku kila mkenya ni mifano ambayo inatumika watu, uh, ili kuwarai watu kuwa na ile uraia kwa hivyo hatuwezi sote kujipa uh, um, vyo hivi nusura ikawkaa kila mtu basi uh, anapewa, anapewa, anapewa tunuku hili likawa kwamba halitapata ile maana na makusudi yake kwa hivyo la muhimu ni kwamba iwe kwamba ni mfano ambao ni wa kuiga na pia kutupa ile ari kwa ya kwamba tuwe na uraia wema mm -hmm. no. na katika yale mawazo ya wale ambao wanasimamia hizi kamati uh, iwapo uh, mawazo yao hayawani na yale mawazo ambao wananchi wako nayo je kuna haja ya kuwa na mabadiliko katika sheria mapendekezo yaweze kutolewa kuhusiana na jinsi wanaweza kupata maoni ya wananchi kabla ya kuunda orodha ya wananchi ambao wanapaswa kutambuliwa katiba yenyewe na sheria inasema kwamba ama inaashiria kwamba lazima uh, mapendekezo yatoke kwa wananchi wananchi wakituma mapendekezo yao basi uh, hii kamati hizi kamati zinakaa chini na kuweza kutakmini uh, ni upi ataingia katika uh, orodha na yule ambaye hataingia katika orodha lakini wao wenyewe uh, huwa wanaashiria kwamba ama wanatuma wanaagiza wananchi waweze kutuma maombi yao kwa hivyo nadhani kwamba umma unahusika kwa upande huo lakini hujua kwamba tukisema mtu fulani atakuwa katika orodha na mwingine asiwe inategemea akili hisia za wale ambao katika jopo yale majopo matatu kwa hivyo nadhani kwamba kuna upendeleo kulingana na vile watu wanavyotathmini maisha ni nini mm -hmm. kwa mfano ni wakati wa uchaguzi je ni jambo gani ambayo lilifanya Uh, liligonga vichwa kwamba ni jambo zuri kama mimi niko upande wa upinzani kwa mfano nitajua yule ambaye alitupa mawe vyema labda yule ambaye alifanya jambo zuri kwa upande mwingine kwa hivyo inategemea pia mazingira yalivyo na mtu moya anavyohisi uh, mm. Kuna, kuna ni jambo gani ni zuri jambo gani likawa linaweza kuingia kuchukuliwa kama linaweza kupata hadhi na kutunukiwa naangalia uh, hapa baadhi ya maoni ambayo yameweza kutumwa na wananchi uh, na watazamaji kuhusiana na suala hili uh, kuna mmoja anasema kuwa <laughs> rais alistahili kumtambua kamishna uh, roslin akombe, uh, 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 akombe wa ibc aliyekuwa kamishna roslin akombe wa ibc mwingine anasema Judge david maraga hilo uh, ni swala ambalo wakili ameweza kulifafanua kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanashikilia nyafa ambazo moja kwa moja wanapokea hadhi hizo mwingine anasema uh, raila odinga anapaswa kupata Uh, kupata utambulisho huo kwa kukosa kuapishwa uh, kama walivyotarajia hapo jana kama alivyosema tena wakili kuna uh, hadhi nyingine ama nyafa zingine ambazo wananchi huwa wanashikilia ambazo huwa moja kwa moja huwa wanapokea, uh, wanapokea utambulisho huo mwingine hapa endele kuangalia ziko nyingi uh, wakili tukimalizia unadhani ni nini ambacho wakenya wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kuwa yule mtu ambao wanahisi anastahili anaweza kupata utambulisho naam wakenya ni lazima wakubali kwamba mambo ya umma ni mambo yao pia hili ni jambo la umma na wengi ile uh, ambali uh, kwa mfano taarifa zikiitishwa um, ni muhimu kwamba watu wakenya wahusike kwa kutumwa kwa sababu sisi ndi tunaishi katika mitaa tunajua ni nani kwa mfano ni chifu uh, labda ni kamishena wa, wa, wa eneo letu labda ni mtu fulani ambaye anasaidia wananchi labda ni pasta uh, labda ni imamu utapata kwamba maimamu kwa mfano na mapaswa wanafanya kazi nzuri kwa kulisha watu kwa kujitolea lakini hawako kwa sababu ha, hawa wale wafuasi wao hawatumi maombi yale kwa hivyo lazima tuweze kupamba wengine ili kwamba waweze kujua kwa sababu huku ni kupambana tu yeah. na ukimpamba na, na, okay, mwenzako inakuwa kwamba anapata ile uh, hadhi na pia ni pia kielelezo kwa wakenya ili tuweze kujenga ule uraia Uh, kwa kupata mifano kama hiiwakilieok asante sana kwa kuweza kutufafanulia kuhusiana na sheria ambazo zinasimamia utambulisho wa kitaifa na rais wa taifa la kenya na kama alivyomalizia hapo kama unataka mtu wako aweze kutambuliwa basi inabidi uwe macho ili uweze kuona wakati ambapo taarifa hizi zinahitajika basi unampendekeza yule mtu ambao unahisi anastahili kutambuliwa kabla ya kufunga taarifa hizi watite, mabingwa watetezi wa kombe la sekafa uganda Cranes wananuia kufika fainali ya mashindano hayo na hatimaye kutetea taji hilo Cranes wanatumia michuano ya sekafa kama matayarisho ya dimba la chan katika mechi ya nusu fainali uganda Cranes itachuana na zanzibar ambao wameonyesha umahiri tangu kuanza kwa dimba la sekafa hapa nchini mindful and they're very expectant of us actually football is never about, not about history football is all about the present in my language they say you know when we were growing up in the villages we used to brew uh, local brew but what is on the table is the best so we're looking at the game on Friday not about the past I know the Zanzibarans are stubborn they have a history about us but it's all about the present drw ya dimba la klabu bingwa barani afrika imefanyika hii leo klabu ya Gor ya mabingwa watetezi wa ligi humu nchini itachuana na ya Equatorial Guinea katika mkondo wa kwanza wa michuano hiyo mabingwa wa soka tanzania uh, young africans watakutana na timu ya st louis uh, kat, kutoka visiwa vya ushelisheli katika hatua ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani afrika kufika hapo mtazamaji sina la ziada asante sana kwa kutazama taarifa za ktn leo mimi ni mashirima kapombe mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni william sila usiku mwema